Yeah, jina langu naitwa Ali Uzo, ni upcoming director ambaye nimeshiriki kushuti ngoma za Boy na Shen inaitwa Nifanyeje. Leo Queen akiwa ameshiriki kabisa, amefanya vizuri, ameperform kiukweli. Ni Leo Queen ambaye anaanza, lakini kazi yake iko vizuri, ana skills kwenye kazi, ni mwelewa, ni mtu ambaye tumefanya naye kazi vizuri. Hakuna kitu chochote ambacho kimetokea, tumefanya kazi bila matatizo. Kwa cha kufanya, kama wewe ni msanii uko Mbarali, Mbeya, wapi unamhitaji, unataka kufanya naye kazi, unaweza kumpigia Shamsa, namba zake hizo hapo chini zinatembea. Tunaendelea maisha ya sanaa, japokuwa tumepata tabu, tumeanza muda mbovu kushuti, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kazi imekamilika na Mungu amekaa sawa. Kwa tusubiri video, maisha yaendelee. It's your boy Ali Uzo, Baba la Snati, Sad B Boy. Vamos, vamos, vamos.